shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us? Where are you now? Kevin Patrick Yondan, captain wa Young Africans. Ni Marcel Bonaventure Kaheza anachokitumia ni pengine kumzoea kwake Kevin Patrick Yondan. Cheza friki kile. Sibo na mimi na ndani kule. Weka Jaffar! Kumba ya liso mbengu nye nyuka hapa. Jaffar Mohamed! Anakwanda duna kutana na friki. Get the fuck out.
Come to find my